magoti tumuombe. Ila ni pepo. Hilo ni nini? Ila ni pepo. Jama ni nini? Ila ni pepo. Minasema ni nini? Ila ni pepo. Haya sasa kwa jina la Yesu shindwe. Wengine wanayo mawili. Nimeokoka mimi nalitaja jina lake Yesu. Asiamini apige magoti tumuombe. Ila ni pepo. Hilo ni nini? Ila ni pepo. Jama ni nini? Hey, niko na swali, wapendwa naomba munipeni jibu. Mimi na swali, watu wa Mungu nyie munipeni jibu. Eti, mtu mwokovu, kwa macho yako inatakiwa weje? Mtu mwokovu baba na mama kwenu anatakiwa weje? Au, mtu mwokovu, marufuku kufuga nywele kama zangu? Au, mtu mwokovu, marufuku kuwa na mwendo kama wangu? Au, mtu mwokovu, hatakiwi kufanya kazi kama yangu? Kwani, ukiokoka, unawekwa alama yoyote kichwani? Au, ukiokoka, paji lako la uso huwekwa katiki? Hili ni swali, musipo nijibu. Mimi na jijibu. Nimeokoka mimi nalitaja jina lake Yesu. Asiamini apige magoti tumuombe. Ila ni pepo. Hilo ni nini? Ila ni pepo. Jama ni nini? Ila ni pepo. Minasema ni nini? Ila ni pepo. Haya sasa kwa jina la Yesu shindwe. Wengine wanayo mawili. Nimeokoka mimi nalitaja jina lake Yesu. Asiamini apige magoti tumuombe. Ila ni pepo. Hilo ni nini? Ila ni pepo. Jama ni nini? Ila ni pepo. Minasema ni nini? Ila ni pepo. Haya sasa kwa jina la Yesu shindwe. Ninachojua mimi pamoja na maandiko yanavyosema. Ninachojua mimi na Biblia ndivyo inavyosema. Ukiamini ukabatizwa basi we unaokoka. Niliamini mwakiborwa akaja akanibatiza. Kwa maji mengi na nikauzika utu wote wa kale. Nikaibuka mupya natangaza mimi nimeshaokoka. Hivyo viswali vyako juu yangu vitakupeleka motoni. Viswali vyako juu yangu vitakupeleka motoni. Nitapita na ingia kwa godi na kuwacha mulangoni baba. Nitapita na ingia peponi na kuwacha mulangoni we mama. Nimeokoka mimi nalitaja jina lake Yesu. Asiamini apige magoti tumuombe. Ila ni pepo. Hilo ni nini? Ila ni pepo. Jama ni nini? Ila ni pepo. Minasema ni nini? Nimeokoka mimi nalitaja jina lake Yesu. Asiamini apige magoti tumuombe. Ila ni pepo. Hilo ni nini? Ila ni pepo. Jama ni nini? Ila ni pepo. Minasema ni nini? Ila ni pepo. Haya sasa kwa jina la Yesu shindwe. Shindwe. Kwa jina la Yesu shindwe. Hilo pepo la ubishi shindwe. Minasema ni shindwe. Twende tena haya kwa jina la Yesu shindwe. Hilo pepo la ubishi shindwe. Tena kwa jina la Yesu shindwe. Haya kwa jina la Yesu shindwe. Mungu baba wa mbinguni alivyokerwa na mtume Paulo. Akasema we Sauli, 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 mbona waniuzi? Akasema we Sauli, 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 mbona waniuzi?
Sasa kwa niwande, hivi mimi nikisema nimeokoka tatizo linakujaga wapi? Baka vinongono vinaanza. Mumesahau kwamba hata kwenye Biblia kuna mitume wenyewe wa Yesu. Waliofanya vitu baka unashindwa kutofautisha huyu mtume huyu Masanja. Mtu kama Pepo kaongozana na Yesu, anamjua Yesu. Matokeo yake Pepo anazidiwa akili na likuku. Likuku linatunja kumbukumbu kuliko Pepo. Alimkana Yesu wa kwanza, tukajua bahati mbaya. Kakana wa pili, tukajua Pepo. Unamkana Yesu. Kakana wa tatu, tukajua huyu kazamilia. Achili ya mbali mambo ya kina Pepo. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Tamari. Ukitaka kujua alifanya nini, kasome Mwanzo 38:15 pale hadi 30. Kuna mdada anaitwa Rahabu, kasome Yoshua 2. Kuna mtu anaitwa Basi ya huyo Bakisheba. Kasome kwenye Samueli 2:11-12. Kuna mtu jina gumu Medikadeza. Kasome Danieli 4. Kuna mtu anaitwa Rutu. Kasome hiyo Rutu 4:3-4. Utajua hiyo watu wamefanyaje. Sasa mimi shida inakujaje nikisema nimeokoka? Lipi baya nililofanya halipo hata kwenye kamusi ya Tanzania, sio kwenye Biblia, hata kamusi ya nchi. Nikishenda ulikuti baya langu. Kwani mimi nani? Nimeokoka na nampenda Yesu. Na siku ya kunyakuliwa kwenda kwa godi, bora ukae mbali na mimi. Mabeja sana mchungaji mtarajiwa.